yeye marehemu alikuwa kwenye party ya birthday, na ghafla binvu polisi wakaingia wakamshika wakaanza kumpiga, kisha baadaye wakaondoka naye wakampeleka kwa kituo cha polisi. Basi tukafahamishwa baadaye kwamba kazi ameshikwa na ako kituo cha polisi. Siku ya pili saa 12 asubuhi wakakuja nyumbani, wakachukua mama pale ambaye hata hawezi kuandika, wakaenda naye kwa kituo cha polisi ambaye ni mama ya huyo marehemu. Hapo basi kisha baadaye wakatufahamisha sisi kama familia kwamba ameaga dunia na ako Coast General nini hospital mochari. So sisi tulishangaa sana na hii kitendo, kwa sababu tulijua wazi kwamba mtu yote anashikwa na polisi ako mikononi, ako kwa mikono ambayo iko salama, serikali ambayo inalinda huyo mtu, ashtakiwe aende kotini ahukumiwe, ndipo sasa kama kufungwa. Sisi hiyo ndio tulikuwa tunajua, lakini kushangaa kwetu ni kwamba walimshika saa 10 jioni, asubuhi ashafika mochari, na ndio sasa yeye ni marehemu. So, tunatafuta haki sahihi kutoka kwa, naona serikali itamulika sana jinsi vile polisi wanavyo harass wananchi, badala ya kuwasaidia wao wanazidi kuongeza madhara kwa wananchi. Sahihi upasuaji unaendelea hapo juu, na muda si mfupi tu tutapata majibu ya vile itakuwa imetokea hapo. Madaktari wamekonfirm ya kwamba amekufa kwa njia ya kujinyonga, na reports yote full itatolewa baadaye, lakini sisi tunatashwishi maneno, tumeona alama za marks za kuonesha kwamba alikuwa amedhulumiwa, alikuwa amepigwa. Kwa hivyo mambo kama hayo pia yataendelea kuinvestigatiwa, lakini la muhimu kama familia inavyozungumza ni kuwa alipata api blanket ambayo aliunda kiasi cha kwamba aliitumia kuweza kujinyonga nayo, kwa sababu tunajua police station nyingi hazina blanket. Kwa hivyo kwetu ni kuomba tu kwamba investigation iendelee. Leo tutapata results hizi za postmortem fully, lakini paka sasa wamesema amekufa kwa asphyxia, ambayo ni njia ambayo ya kujinyonga. Kwa hivyo we still want further investigations iendelee, na paka hapo tutaomba tu serikali iendelee na investigation.